Asante sana mtazamaji kwa kujiunga nasi katika makala ya leo Nyanjani. Tuko katika eneo bunge la Mara katika kaunti ya Tharaka Nithi. Na mgeni anayetupambia makala yetu ya leo Nyanjani kutoka hapa Tharaka Nithi ni Bwana John Misheni kwa jina la majazi Chap Chap, kuenda kutokana na bidii yake ya kuendeleza mambo katika eneo hili, akizungumza kuhusu eneo bunge hili la Mara ndani ya kaunti ya Tharaka Nithi. Asante sana Bwana John Misheni Chap Chap kujiunga nasi. Pengine kwanza ujitambulishe kwa mtazamaji. Mimi ni mwanaharakati kwa maneno ya siasa, na pia mimi ni mwanabiashara na kiongozi wa vijana, sio hapa tu peke yake Tharaka Nithi, mbali Kenya mzima. Lakini sana sana watu hapa wananitambua kama Chap Chap, na mimi nimekuwa hapa eneo bunge la Mara alafu kaunti ya Tharaka Nithi. Wakenya wengi wakisikia Tharaka Nithi wanakumbuka neno stronghold. Ikituambia nini kizuri ambacho kinapatikana hapa katika eneo la Tharaka Nithi? Tumezuru kaunti hii, tumeona kuna mengi sana mazuri na pengine changamoto kwa upande mmoja, lakini pengine utueleze kama mwenyeji wa eneo hili. Tharaka Nithi, nitakwambia Karo, ilikatwa kutoka wale watu wengi wanajua Meru, lakini tulikuwa sisi wote pamoja tukua Meru, ile ilikuwa Meru, alafu tukapatiwa kaunti yetu inaitwa Tharaka Nithi, alafu kuna Meru kaunti. Lakini sana sana hii eneo bunge, hii kaunti ya Tharaka Nithi inaitwa Tharaka Nithi kwa sababu ile wakati watu wanapiga kura, nafikiria sana sana umesikia, sisi tunaongea kwa lugha moja kwa sababu wengi wa kura. Sasa tunaongea kwa lugha moja. Unaona saile tunaongea kitu, tunaongea kwa lugha moja. Kura zetu tukiamua ni pande hii zinaenda pande hii. Tukiamua ni pande hii nyingine zinaenda pande ile. Kwa hivyo sasa ikaitwa stronghold kwa sababu sisi tunajua tunaongea kwa lugha moja, na pia wingi wa kura ule ni mwingi sana. Alafu pia Tharaka Nithi unajua chakula yetu ni mzuri aswa pande ya juu. Lakini ukienda pande ya chini utapata wakati mwingine pale kuna tatizo la maji na vitu kama hizo zingine, na pia kila, kuna ukame kiasi. Lakini pia ile stronghold yake pia vijana wa hapa, wamama wa hapa, wanaume wa hapa, wote mababa zetu wanapenda sana aswa ni watu wanapenda watu, and they are very, ni watu wenye wanapenda kufanya kazi sana sana sana, ni watu wenye bidii. Kwa hivyo Tharaka Nithi ningesema ni county yenye iko katika, ni ndogo kwa vile tumepanga pangwa kwa umbo, lakini sana sana kwa ile maneno inafanyika hapa basi ni kubwa, kwa sababu tuko na majani, tuko na kahawa, unaona, tuko na mifugo mifugo mingi. Asiona nikisema maneno ya chakula, nasema chakula mingi kwa sababu hapa mandizi mingi inatoka Tharaka Nithi county, unaona. Alafu tuko na vitu kama kahawa vile nimesema hapo awali, na pia ninaweza kuambia pia tuko na chakula kama mahindi, maharagwe, nini. Alafu mchanga hapa ni mzuri, ukipanda kama ni miwa hapa Karo utavuna. Ukipanda kama ni chakula kama tuseme kama hizi green peas ama nini utavuna. Ukipanda cabbage utavuna. Iko pande nyingine ya chini, pande ya Tharaka, kwa sababu hapa tuko na kabila tuseme tuko divided, tuko na watu wa Chuka, tuko na watu wa Mwembe, tuko na watu wa Mozambi, na tuko na watu wa Tharaka. Ukienda eneo ya Tharaka la Tharaka utapata kuna vitu kama sorghum, unaona. Utapata pia kuna samaki katika river Tana. Utapata pia iko hicho chakula kingine kama ndengu, iko maharagwe, iko pia mahindi na pia asali kwa wingi. Kwa hivyo eneo bunge, eneo county ya Tharaka Nithi utapata iko divided. Kuna lowland hiyo pande ya Tharaka na Igamba Ngombe, alafu kuna pande ya juu ile iko Chuka, watu wa Mwembe na watu wa Mudhambi kutoka pande ya juu. Mnahitaji barabara nyingi, mnahitaji hospitali, mnahitaji shule, mnahitaji mambo mengi sana. Mnahitaji serikali kuu kuwasaidia hata kihela. Huenda pengine mnahisi kwamba mmekandamizwa kidogo na mnahitaji usaidizi mwingi zaidi kutoka kwa serikali. Sisi kwa sababu tulikuwa Meru
Na watu wengi wale walikuwa wanajua Meru wako wanajua Tharaka Nithi. Watu wengi hata saizi kwa national government. Saidi watu wanaongea mashida na uwezo wa watu wa Meru, wanaongeanga maneno ya Meru waongeangi maneno ya Tharaka Nithi. Kwa sababu tuko sehemu ndogo tukilinganishwa na sehemu ile kubwa ile ya Meru. Sasa hata sasa zile kitambo hapo awali kulikuwa na maendeleo mingi ile ilikuwa inakuja Meru. Lakini ikikuja Meru, Meru hiyo wakati ilikuwa inaonekana kama watu wa imenti. Asawa saa hizi hata nikiuliza Mkenya ama wewe mwenyewe nikikuuliza, nikiuliza Meru ni wapi, pengine utaniambia utataja mtu kama Kiraitu Murungi, ama utaje mtu kama Mudhaula, ama utaje Nkubo, ama utaje Meru Town. Hautanitajia kama Chukori hapa, unitajia mahali kama Chuka, ama unitajia mahali kama Kadhwana. Kwa hivyo, kwa wakati mwingi si tuliachwa nyuma. Wona, watu wa Tharaka Nithi waliachwa nyuma. Kwa sababu maendeleo ilikuwa inaenda sehemu zingine. Ilikuwa ikuji sehemu ya Tharaka Nithi. Hata aswa, ukiangalia kama sisi ukiangalia kama county headquarters vile umetaja Kadhwana. Watu wa Tharaka Nithi walikaa chini wakasema, kwa sababu hiyo sehemu ya Tharaka huko pande ya chini, na Igamba Ng'ombe. Wakasema kwa sababu vile maneno ilikuwa, vile huko chini kulikuwa kumeachwa nyuma sana. Kulikuwa kuna balabala, kulikuwa kuna stima, mashule zilikuwa mbaya, vijana walikuwa tu na landa, hawana opportunity. Tukasema wacha tupeleke huko chini, ndio national government ikikuja pia hiyo ikae ni kama iko ashamed, unaelewa? Kwa sababu huko maisha ilikuwa nduni. Tukaona tukipeleka hapa kwa Tamak ama tupeleke Chuka ama tupeleke Chogoria, basi sisi tutabaki hatutapata headquarters mzuri. Ngavyo ndio nasema saizi tuko na headquarters zetu Kadhwana. Na kwa hizi headquarters zetu kuna mengi yanatakikana. Ni vizuri county government saizi imeanza ile kujenga hata headquarters. Kuna hiyo tender ya over 300 million ya kujenga hiyo headquarters. Lakini hiyo haitoshi. Nadhani tatizo ambalo linashuhudiwa katika maeneo mengi nchini, kwa vijana wanasema wako tayari kufanya kazi, lakini hizo kazi ziko wapi? Hapa Tharaka Nithi uzito wa janga hilo au tatizo hilo, vijana wapo lakini wanasema wanakosa nafasi za kazi. Je, ni kweli? Wewe ni mwenyeji katika eneo hili, na kama ni kweli basi wanaweza kusaidika kwa njia gani ili waweze kupata namna au vitega uchumi za kuwasaidia kukimu mahitaji yao wenyewe na jamii zao? Vijana wamekosa nia na njia ya kujitafutia ajira. Na kwa hivyo hao vijana, unapata vijana wengi aswa wale wenye wamesoma hawana njia ya kujitafutia namna ya kujidumu kimaisha. Unaona? Unapata vijana wamemaliza shule lakini hawana mahali pa kwenda. Utapata pia kuna wengine pia wako na shida mingi, wanakosa njia ya kupata mpaka njia ya kwenda kama ni high school, wengine wanakosa njia ya kwenda university kwa sababu ya shida ya pesa, shida ya pia ile hata kusaidiwa kimaisha ndio waweze kujisaidia. Unaona? Sasa vijana wengi, unapata vijana wengi wetu wamekaa nje. Vijana wengi wanakaa tu, ukienda kwa market, sasa hivi nikikupeleka kwa market mbali mbali, utoke Malimandu uende Chokoria, uende Malima, uende Mudhambi, utapata vijana wengi tu wamekaa hivi hivi tu. Sana sana wakikula milaa, alafu sasa ndio wameingilia maneno ya pombe na pia maneno ya ile zile drugs. Nitakwambia tatizo la pombe hapa Tharaka Nithi ni kubwa sana. Vijana wengi wamejiingiza kwa maneno ya pombe. Na hawa vijana, hii pombe inapikwa hapa Tharaka Nithi, si ati inapikwa pengine. Wenye kupika watu wengi wajua. Serikali ya Jubilee ilifanya mikakati kubwa sana ya kuhakikisha kwamba pombe, aswa pombe ile sio halali, hii pombe ya rejareja yenye inafanya watu wanapata shida kubwa. Jubilee government ilisema ya kwamba haitaki hizo pombe kama hizo, kwa sababu ilikuwa imeona shida ile vijana wanapitia aswa kwa maneno ya pombe. Na ndio nakwambia sisi hapa tulijaribu mwezi ya kwanza, mwezi ya pili, lakini hiyo maneno walirudi wakafanya nini? Wakanyamaza. Sasa bado pombe iko hapa. Na vijana wana shida kwa pombe.
unapata vijana wanatoka asubuhi wanakunywa pombe mpaka jioni. Hivi karibuni kama wiki moja imepita saizi, kuna sababu serikali pia na polisi wamejaribu njia ya kujaribu kumaliza hizi pombe. Na walienda njuzi wakamwaga lita 4000. Hiyo ni pombe mengi sana Karo. Pande ya Kale uko pande ya Magutuni. Hiyo ni Mala constituency. Na walienda wakamwaga hii pombe na kwa sababu walikuwa nataka ile njia wa vijana wataacha kukunywa. Lakini kuna sehemu zingine hapa na pale zenye bado zimebaki na hii pombe. Na bado watu wanaendelea kukunywa. Vijana wa kwetu Karo hawakunywi pombe kwa sababu wanapenda pombe. Vile nilianza nilikuambia vijana hapa wanapenda maendeleo sana. Na ni watu kuwapatia kazi watafanya. Hii ni sehemu moja ambayo watu wanapenda kazi sana. Lakini sasa Karo, watu wengi hapa wana kazi. Watu wengi hapa Karo wako hopeless. Watu wengi hapa hawana njia ya kujikimu kinjia ya maendeleo. Watu wengi wamelose hope. Vijana wanashinda kwa vibanda wakikula milano wakikunywa pombe. Kwa sababu mtu anaangalia kutoka mbele wala ana mbele wala nyuma. Anafikiria maisha yake imefika mwisho. Na unajua kama vijana ukifikiria mwisho, ukifikiria hapa papa, ukifikiria ati hakuna mahali unaenda, unaanza kurudi maneno ya pombe, ndio at least ukifika nyumbani usikie ni kama leo umetuliza kidogo. Lakini unajipata sio hivyo. Na ndio mimi Karo, kitu ya kwanza ile nilifanya kama chap chap. Nilifanya hivi, mimi niko na civic education groups zangu mingi. Naenda mahali popote naenda nikizungumza maneno ya ubaya ya kukunywa pombe. Naenda nikiambia watu wetu aswa wa vijana, nikiwaambia umuhimu ya kuanza biashara ndogo ndogo ndio waweze kuwa wanajikimu kimaisha. Naenda nikiongea na makanisa aswa leo. Naenda nikiambia makanisa tusiachilie masabuchifu na tuachie mbunge ama tuachie OCPD ati ama polisi kazi ya kupigana na hao watu. Naambia makanisa pia wao lazima wawe involved. Mahali wanaenda lazima waende wakihubiri ubaya ya kukunywa pombe. Na kama kuna mtu anasikia mahali hizi pombe zinauzwa, mimi kama chap chap mambo mbili nimefanya ni kusema, ukisikia mahali hizi pombe zinauzwa mara moja wanakuja unaniambia, na mimi nitamobilize police, nitamobilize leaders, na mimi na mobilize mpaka vijana wengine ndio tuelimineti maneno. Una mipango ya kuania kiti cha siasa? Nikikusikiza naona unataka kuwakaribia watu zaidi, kweli au la? Kwa maswali ya siasa lazima tuangalie viongozi wenye wanajali wa Kenya, aso wa Kenya in general. Lazima tuangalie kama ni Tharaka Nithi County, tuangalie governor, tuangalie kama ametufanya kazi, tumrudisha kwa kiti. Kama ni MP, kama kazi yake imekuwa ni kazi ya kuwa Nairobi ama kazi ya kuzunguka zunguka wa mama wasaidiki, tunamtoa. Kama ni MCA na yeye pia tunamwangalia. Kwa hivyo mimi ndio mimi nikasema, kwa sababu mimi nimeona aswa mbunge wetu ameanguka mtiani kwa sababu vijana na wamama wanalalamika. Nikaangojea viongozi wengine mimi ni wa support, nikaona hao wasimame. Nikasema kwa sababu chapcha mimi ya mashida watu wa Malawi wanakula, ndio mashida mimi nilikuwa kijana. Kwa nini mimi nisikuje niweze nikaongoza? Na ndio mimi nakwenda kukujibu nikwambia ukweli, mimi ikiendelea namna hii nitakuwa nawania kiti cha mjumbe cha Malawi in Tharaka Nithi County. Mtazamaji, huyo amekuwa ni Bwana John Misheni chap chap kama anavyojulikana, akiorodhesha mambo mazuri yanayojulikana kuhusu kaunti hii ya Tharaka Nithi. Asante sana Bwana John Misheni chap chap kama unavyokuita hapa. Asante sana kwa kujiunga nasi.